Emeraba soda yoyote. Awesome. Ngua kabisa. Chap chap. Oh my god. Unasoma hapa kwenye tuzo. Unajua kusoma. Soma vizuri hapa kwenye tuzo. Aondo kuja soma kuna kalia wanaume. What? A few moments later. Ada na kwa hiyo na sakaka. Nilipa. Ni kwa nimesahau samani. Ah, shika niondoke. Shika nini sasa? Busa hapa kwenye chuzo niondoke tushane. Kaka hela ya soda ulipe uondoke. Jamani, soda shika. Na hii chuzo nyingine gharama ya shika. Mama jitambue basi. Kwa kama mama mkumu kuelewa wewe. Shika tuzo niondoke. Nipe la soda. Naona tukaka. Eh basi tukakuja baada. Nipe la soda. Wewe wewe ni ombe la soda. Jamaa, nipe la soda. Tunakuwa sasa. Twende ofisini basi. Wewe twende ofisini. Twende ofisini wapi? Si pia mfancha. Wapi? Hii tuzo ni yapi? Soma. Soma, umesikia? Twende. Allah. Allah! Allah! Na huu dada amesema ndugu yangu mwanamke mwenzio toka asubuhi ya jana chochote kwa akaniomba nimpe shilingi 600. Nikaona Allah. Allah. Allah.